imetimia saa milioni 10,977,364. Ifuatayo ni taarifa ya habari ya kutwa nzima kutoka Antojuti TV. Msomaji wako ni mimi Seif Container, sura ya Mtumba, sauti ya special. Kwanza ni muktasari wake. Maiti saba zimetoroka mochwali na kwenda kwenye kigodoro. Katika habari za kimataifa, ndege moja nchini Urusi imedondoka chini baada ya kugonga tawi la mwembe angani. Na katika michezo, Watanzania wameshauriwa waache kucheza mpira wa kikapu na badala yake wacheze mpira wa matenga. Habari kamili. Maiti saba zimetoroka mochwali na kwenda kwenye kigodoro huko mkoani Dodoma, wakati wa Tanzania wakishangaa maiti hizo kutoroka mochwali na kwenda kwenye kigodoro. Kituko kingine kimetokea huko mkoani Tabora, ambapo maiti 14 zimekutwa mochwali zikicheza kombolela. Baada ya kuhojiwa kwa sababu gani mnacheza kombolela mochwali, zilisema zinakuza vipaji. Mbeya, kunguni watatu wamefariki dunia hapo hapo kufuatia shuka lokuwa nasafiria nalo kugongana uso kwa uso na chaga. Mashuhuda ajali hiyo wanasema kunguni hao walitaka overtake neti ndipo wakakutana na chaga. Rest in peace. Dar es Salaam, kutokana na kampeni ya kuwachanja chanjo ya pepo punda watoto chini ya miaka 5, serikali imeshauriwa iwachanje chanjo ya pepo ng'ombe watu chini ya miaka 10. Mwanza, hospitali binafsi na zile za serikali zimeshauriwa ziache mtindo wa kizamani za kuandikia wagonjwa wao vitanda, lakini kama mgonjwa anaumwa sana basi aandikiwe hata dressing table, aandikiwe neti au kabati. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari ya kutwa nzima kutoka Antojuti TV. Zifuatazo ni habari za kimataifa. Moscow, ndege moja nchini Urusi imeua watu 43 na wengine 90 kujeruhiwa baada ya kugonga tawi la mwembe ikiwa angani. Mumbai, mchungaji mmoja nchini India anashikiliwa na jeshi la polisi baada ya kuwabatiza waumini wake kwa maji ya moto. Kijana mmoja alisikika akisema, mchungaji naungua, mchungaji naungua. Mchungaji akamwambia, unaungua nini? Wanaume tumeumbwa mateso. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari ya kutwa nzima kutoka Antojuti TV. Zifuatazo ni habari za biashara. Malkia Elizabeth wa Uingereza anahitaji magunia 100 ya matembele na magunia 60 ya kisamfu ili ajiwekee akiba ya mboga pindi dunia itakaposhikwa na uhaba wa mboga. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari ya kutwa nzima kutoka Antojuti TV. Zifuatazo ni habari za michezo. Watanzania wameshauriwa waache kucheza mpira wa kikapu na badala yake Watanzania wameshauriwa wasicheze sana mchezo wa kikapu na badala yake wacheze mchezo wa matenga, kwani mchezo wa matenga ni michezo kama michezo mingine. Na huo ndo mwisho wa taarifa ya habari ya kutwa nzima kutoka Antojuti TV. Kwa taarifa ya habari nyingine, tukutane saa 30,975,364.32. Asante, endelea kutazama kwa mbali au kwa jicho moja vipindi vinavyoendelea.